I'm going to share some of these questions because we want to have some good time here on the show, and also to help us understand, because he's a minister, he's a praise and worship person. I know he ministers through praise and worship, you know, and also he has amazing songs. Mona pale akiperform mozambili tatu, he's a wonderful, he's anointed. Hey, who you too? He's a man of God. But anyway, Prince Shafeen has joined us here on studio, and we are so humbled to have him, clearly, given the status, right? Ni hivi unacheka ukintroduciwa. Is my introduction kalikali, deadly. The anointed one. Mafuta ya Mungu. We are humbled. I am humbled. It's just by the grace of God. Yes. Uko fiti? Niko fiti sana. Mm. And asante sana kwa kuni host hapa. Mm. It's my first time. Mm-hmm. And the environment is good. So I think tukimaliza mnaweza nipea kazi. After it, I think after interview mnaweza nipea job. Tutakaanga hapa. Sisi tunaitangwa praise and worship. Sindio? Yes. Yeah. Jamaa praise and worship. Nini unavaa kani unaenda rodashio hapa? Hii ilikuwa ni kama... Jana alikuwa na lead praise and worship mahali. Ndio. Kuna venye anashanielewa. Anashanielewa. Wewe ndio unashikanisha. Acha na leo ni pole pole. Na it's coming. Yeah. But anyway, Prince Shafeen ni nani? My name is Prince Shafeen. Mm. Later, I'm born again. I love Jesus Christ. He's my Lord and my personal savior. Mm. I'm a music minister, a recording music minister, and a worship leader. No, unajua recording means nimeenda studio nikarekodi muziki. The first time I'm hearing that a recording worship minister. Yes, I'm a recording worship minister. Wow. Yes. Mm-hmm. And then I'm also a worship leader. Mm-hmm. That means that I lead praise and worship in church. Mm-hmm. And I'm also a businessman. Mm-hmm. And nini ningine unataka kujua? Umevaa kama unaenda rurashio. Mimi sijatoka rurashio. Mimi nilishaoa, nilioa miaka mitatu iliyopita. 3 years. Yes. So sijatoka rurashio. Hii ni mmoja wapo tu ya kuvaa kwangu. Hii ni nduku zangu. Lazima nikuwe na kaankara mahali. Unaweza tunaweza onana nje ya bo. Oh, all right. Nyuma ya tent ya kanabu. Yeah, exactly. So that's what I do. I think tutaendelea tuzidi. Yes, speaking of which, now tuongele mziki kidogo. Yes. Before tufike our jamaa praise and worship. Yes. Umesema you are a worship minister in church, yes. Praise and worship minister. Yes, yes, yes. Besides that, you are a recording worship minister. Yes. Yes. Gani ilianza kati hizi mbili? Being a worship, in praise and worship, ndio ilianza ya kwanza. Alafu sasa after that, ndio nikachochwa. Nani alikuchocha? Kuna dada tulikuwa naye kwa hiyo church, akanichocha, akaniambia, ndugu unaweza kuimba na hii muziki unaimba unaweza fanya, unaweza bariki nayo watu wengine pia. So I remember the first time, that was 2013. The first time nilienda kwa studio, nilienda kufanya what do you call it? Covers. Melody? Not a cover. Hizo songs za kitambo. Oh, the first song I did was Ebaba. Yeah, Pambio, exactly. Pambio. That's the first song that I recorded. So nilipo record, nikaambiwa, ndugu, hapa unaweza. So nilipomaliza hivyo nikasema, no, I have now to write my own songs. Mm. So from there, I asked God to give me the grace to write. Because writing songs, it's not just something that you can sit down and you write. Mm. You have, especially gospel music. It's not something that utamuka tu asubuhi na useme, leo ninaandika wimbo. But I asked the Lord and asked him, if you really want me to go into recording, I want you to give me my own songs. Mm. So from there is when God began to give me my own compositions. Your own compositions. Yes. Na yenye ulitoa 3 weeks ago inajita Fadhili Zake. Yeah, hiyo ni song iko na story yake. Nipe hiyo story. Nikupatie story. Nipe, tunapenda story. So ukiangalia on my channel, the last song that I released was official video that I released was 5 years ago. Yeah, that is the last time. Mm. So this is the new song. Wakati unasikia kwamba nilioa 3 years ago. Mm. So nilipo sisemi ndio kwamba ndio nilinifanya nikaacha kuimba. Mm. I've been doing recordings especially for audio, so ziko. Mm. Lakini after nimeshaoa, tulipoingia katika ndoa tukakuwa na challenge kidogo. Mm. Challenge nilikuwa ni kwamba nilioa 2021. Then 2022 God akatubariki na watoto. Mm. Twins. Yes. So hawa watoto
hawakuweza kuishi. Mm. Wakaaga. Mm. So wote wawili. Wote wawili wakaaga. So it's like I was devastated. Mm. It's like I was so nikaamua mimi tu nitaendelea kufanya mambo ya praise and worship kwa, because I didn't stop. Mm. To do praise and worship. Mm. So nikaamua tu nitaendelea na praise and worship ya church, lakini mambo ya kurekodi muziki kwanza, wacha kwanza ni pause. Mm. Nikaacha. Mm. So wakati nilikuwa nimeacha like 2 months ago, then the Lord, as I was reading, because your song inatoka kwa the book of Psalms chapter 103, where it says that, bless the Lord, O my soul, and all that is within me, and forget not his benefits. Mm. So, nika, kwa sababu ya wakati nikaambia Mungu, now, because you've called me, in fact, my fans, some of my fans, walikuwa naniambia, kuna mmoja kwanza alipost Facebook, akaniambia, Prince, umekaa sijui like 5 years bila kutoa song, what's not happening? And for me, kama sina inspiration ya Roho Mtakatifu, siwezi fanya song. Yeah. And I remember there are some audios that zilikuwa zingine nilikuwa ninapanga nataka kuzifanya. Hata nikapatia producer wangu. By the way, tuko na yako hapa hivi. Mm-hmm. Producer wangu wa video. Mm-hmm. Shout out. Hike! Chosen. Huyo ndiye amenifanya hii video ya next. So kuna songs ambazo nilikuwa nimemtumia kitambo, nikamwambia kwamba nataka uprepare, nataka twende to shoot hizi songs. Mm. Mwaka moja ikaisha. Akaniuliza, kwani hizo video ulifanyaje? Nikamwambia, sai kimeisha, wacha tutungoje. Mm. So 2 months ago, nikapata inspiration ya that song. Mm. And wakati nilipata, nikamwambia Mungu, if you want me to do this song, yes, I want you to make a way. Mm-hmm. And forgot to make a way, aliakisha kwamba ameongelesha my audio producer. Tukapatana naye akaniuliza, wewe tangu uimbe ni miaka ngapi imepita? Nikamwambia ni miaka tu imepita. Akaniambia kuna song. Nikamwambia mimi by the way sina song. Sina inspiration ya song yoyote. Akaniambia go and pray. God akikwambia, God akikupatia song, come, I will sort everything. Yeah, audio. Yeah. So within 3 weeks, yes, sinikaomba, ndio nikapata that revelation ya hiyo song. Yes. Nikamwambia, hey, manze nimepata song. Mm. Akaniambia kuja. So nikaenda na tukafanya song without paying anything. He's the one who paid everything. The audio. Wow. So tulipomaliza hiyo audio nikamwambia Mungu, nao nimeona ni wewe kweli umezungumza. Nah. Now for this video, I want you also to make a way because sina pesa ya kufanya hii video. Na mimi sikuwa tayari for this project. You also make a way. Then I called my video producer nikamwambia, mimi kuna audio nimefanya na ninasikia ndani yangu, nasikia Mungu ananiongelesha that this is the song that I'm supposed to release. Mm. Na sina pesa. Tunafanya namna gani? Akaniambia wewe kuja tufanye kazi, hizo mambo zingine tutaongea baadaye. So hata kama inacheza hapo ni video ya deni bado. So nikimaliza hivi naweza patiana tili mnichangie. But I really appreciate him because hatukusumbuana. Aniambia wewe kama hata in fact these are the words that I use. Yes. Nakumbuka nilikuwa niko kwa garden nikienda mission. Mm. Nikamwambia mimi niko na wimbo na ninataka hii wimbo tufanye video next week. Mm-hmm. Sitaki kujua venye utafanya. Patani. Akaniambia wenda mission, ukimaliza mission ukuje tuonge. And kana tukaongea na tukakuwa ni. Worked out. And things worked out. And this is what's happening. Sasa unajua vile umeserve hapo kwa praise and worship for long. Yes. Wacha tumerudi upatie praise and worship. Yes. Mbona wasee ushika microphone hivi? Mbona watu wa praise and worship watu wangi? Leta hii microphone tumuonyeshe. Watu wa praise and worship inafaa washike aje microphone hivi. Kuna wengine wanashikanga hivi. Kwanza ule mwenye bwana lift your hands everybody lift your hands. Sasa ile sadaka inapita akaya rabu sare. Anafunika. Anadekeza ya dede. Ndio anaangalia kiatu yake kwa uchafu. Alafu labda wewe ni mwenyeza nyingine. Nyingine. Haya, na kuna wenye ushika wanaanza hapa. Wimbo ikienda kuisha microphone iko huku. Unaona? Iko hivi. Yaani nashindwa ni juu sauti na kuwa inaongezeka napoendelea. All those things watu wanaulizanga the instrumentalist tutauliza tukimaliza. So me I believe ebu microphone example. Me I believe example. That as a musician, yes, you are supposed kushika microphone hivi. Ah. Lakini kwa sababu kuna wale wa hype majenzi lazima washike unafunike hapa lazima akirukaruka hivi na trouser iko huku chini sana hivi utavuruka, so lazima atafanya hivyo. Wow. Lakini a professional, yes, as a worship leader, yes, it's good to shika microphone. Mm. Namna hivi. Mm. Na ukipata yule mwenye anasongesha hivi labda anajua kwamba sauti yake inapanda juu. Oh. Kulingana na song. Juu kuna song ambayo unaweza imba, for example, you are alpha and omega, so akifika we give you, so inabidi ana kwa sababu akisema we give you ita shout. Oh. So that's why unapata mwingine anasongesha hivi. Alafu pia ya kushika hivi, sijaijua
the secret behind it. Mi chenye najuanga ni hivi. Alafu mi najuanga wale watu wakuhype, ndio wanashikana microphone hivi. But as a professional, ufai kushika microphone hivi. Kwa sababu hii sio, unajua ile microphone ya studio, si ndio sababu inakwangi imesimama hivi. Yes, yes. Lakini this one ukishika hapa, unafunika sauti. Yeah. And that's why unapataka wanasema, wanashinda anaambia mtu technician, niongezea sauti. Lakini yeye yeah, mwenyewe yes, ameifunga. Lakini ukishika hivi, hii microphone itatoa tu sauti poa. So I think kuna wenye tunakwanga tu tuko na maneno mengi, yenye tunataka tu kushow off, which is not right. Style tu. Kuna tu vitu zenye tunafanya. Machachari mingi. Yeah, machachari tu mingi na show offs mingi. Sio wote lakini. Right. Yeah. Now you know. Yeah. You remember, Prince Shafeen, you mentioned that you started in praise and worship before now uende recording. Yes. Minister. Yes. Yes. Apo kwa praise and worship. Apo kuenda sasa kuserve. Mtu ujuaje umeitwa sasa kwenda kuserve kwa praise and worship. Wacha kuimba. Kuimba kando. Yes. Kurecord kando. Yes, yes. Apo kanisani, unajuaje sasa nimeitwa pale na si ushering. Yes. Jambo. Leta ina kusumbua. Oh. Karibu anze kutuimbia. Nitaanza kuimba. Wakati tulingia hapa kuna there's something that nilisikia DJ akisema kwamba kukua kwa praise and worship lazima ukue na vocals mzuri. Na mimi kwanza nitasema, the first qualification for you to be in praise and worship, you must be born again. Yes, yes. That is the first qualification. Yes. The second qualification, being born again, you have the Spirit of God. And since you have the Spirit of God will atakusaidia kuelewa ni huduma gani Mungu amekuita ndani. Kwa sababu kuna mtu mwenye anaweza kuwa na vocals mzuri lakini hajaitwa kuimba katika praise and worship. Kweli. Kuna wale ambao kuna waimbaji ambao wameitwa kwenda kurecord muziki na wabariki mwili wa Kristo. Sio kila mwimbaji ameitwa kukua katika praise and worship. So for some time I think for you to qualify to be in the praise and worship, first thing you have to do it prayerfully and ask God, do you really want me to be in the praise and worship? Or you've just called me to be a singer, niende studio, nitoe songs zibariki watu. Sababu hapa ni kuongoza watu. Because as a worship leader or a person in praise and worship, you are not just coming to show off your talent. You are coming to minister to people. First you minister to the Lord, then you minister to the people. Na kwa sababu gani nasema you are coming to minister to people? Sunday wakati tunapatana church, kila mtu ametoka nyumbani, kila mtu ako na mashida zake. Naongea about the members. Yes. The members of church. The church. Yes. So kuna mtu ambaye amekuja church, yeye labda ametoka home hajakunywa chai, ametoka home labda rent hata hajalipa, na ajui atatoa wapi, na watoto, yani ako tu na shida zake. So akikuja church, ukianza kumwambia, inua mikono, abudu Mungu, anashindua niabudu Mungu aje na anakuja tu church kwa sababu ni Sunday, lazima nikuwe church. You as a worship leader, unafaa kuwa very prayerful so that God will help you to minister to this person. Ndio ukimwambia inua mikono uabudu Mungu, anafaa ajue kwa sababu gani anafaa kuabudu Mungu. Regardless of the situation that he or she is in, wewe as a worship leader unafaa kumweleza ya kwamba ni kwa nini anafaa kuabudu Mungu. Lakini kama hauko umeitwa katika huduma ya praise and worship, watu watakukwaza. Kwa maana utaambia mtu ainue mkono naye anakuangalia hivi. So ndio sababu napatanga kwamba praise and worship leaders wengi tuko kwa madhabahu na tuko na ukali. Tunaanza kuambia watu, mbona mnasimama kama miti ya stima? Mbona mnakaa ni kama mbona wanaanza kuuliza mtu zile baba, kwani Mungu hajakufanyia kitu? Exactly. Unaanza kukumbusha watu ya kwamba unajua kuna mtu ako mochari. Unajua kuna mtu ako hospitali. Mbona ukumbusha watu? Huyo ni mtu ambaye amekuja kwa praise and worship for the sake ya kukuja. Lakini kama umekuja pale to do it as a ministry, during the week you will pray and the Lord will minister to you, so that you'll come and minister to these people. So that as you, because that's what we're called worship leader. You are leading people into worship. Yes. But you cannot lead people where you have not been. In short, what I'm getting from you is that a worship leader needs to usher people in the presence of God. Yes. But in this presence, you need to be there also. You need to have been there so that you usher someone where you've been there, where you know exactly the place looks like. Exactly. Anyway, hey, hii huduma si rahisi, but the grace is sufficient. Exactly. Thank you so much, Prince Shafeen. Thank utatufanyia live ministration. Asante. Utatufanyia live ministration. Yes. This is the church, nonanga watu wakifanya live ministration. Yeah, utatufanyia anytime soon. Live recording. Live recording. Oh, live recording. Yes. Live recording. Yeah. Live recording iko katika mpangilio. Imwaka. Because, not this year, that thing is not easy. Because nimekuwa kwa committee na nimekuwa kwa some live recordings na ninajua ile pressure inakwanga
pale. So mimi alafu najua pia sio kila mtu ameitwa kufanya live record. Okay. Wacha tujue hivyo, tukubaliane tu hivyo. Sio kila mwimbaji ameitwa. I know I can do live recording. Mm. But now ninazidi kuomba Mungu akinielekeza na anipatie resources zenye zinahitajika for that live recording, I will do it. Amen. At the right time. We look forward to that. Thank May you. God speak. Nena, God, speak to him. Speak to him. Prince Shafeen. Yes. Social media handles. On Facebook, mm-hmm. ni Prince Shafeen Letter. Mm. On Instagram, Prince Shafeen Letter. On TikTok, Prince _ Shafeen. Mm. On YouTube, Prince Shafeen Official. Mm-hmm. Ukienda pale utanipata. Shout out, salamia watu leo. Mimi ninasalimia, sitataja watu, but ninasalimia watu wote ambao wanaangalia JC Sako. Kila mtu. Alafu my friends, my fans, kila mmoja mahali yuko. Na producer wangu wa video niambia nisipomtaja. Mm. Wacha nimtaje tena mara ya pili. Yes, Chosen pamoja na familia yake. Mungu awabariki sana. Asante. Na kila mtu ambaye anaangalia hii show. Indeed. God bless you all. More grace. Thank you so much. Thank you so much for joining us today. Thank I you. Know this season is a bit difficult for you. Yes, yes, yes. You know, Nix, mm. Prince Shafeen lost his dad. Yes. Was it yesterday? On Thursday. On Thursday, yes. Sorry for that. Thank you. Our condolences. May God comfort you thank and you your so family. Much. Thank yes, you. So thank you so much for joining us even on such mm. on such circumstances you still came. So in fact, watch and kadiza kidogo. When my dad passed away mm. this week, mm. that's why ndio sasa hii song ikaanza ku make sense kwangu because it say bless the Lord oh my soul. Mm. So nilikuwa nauliza even in this time I have to bless him. Yes, you have to bless him. Yes. So it is timely. And you know as a worship leader or as a minister mm. you have to thank God and bless the Lord always. Hata kama mambo hazikai mzuri. All the time. Always. All the because time. God is good. Mm. Yes. And in him there is no wickedness. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. So on that note, you're going to bless us with that song. Thank you. And we'll be back in inspiration.